Let me say this. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bonde la ufa. Mutupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale munataka kurithi ye, mungoje, mimi ni musaidie afaulu. Siko na mnayo watu ya kesesi? Na sisi ni wangwana. Sisi ni wangwana. Mesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudaganya watu watuwaze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now, let me tell you. Mi naomba watu ya bode la ufa. Tafadhali. Sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda. Na tunaendelea kumunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. Musijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mupange siasa yenu na uongozi wenu. Siku rais William Ruto atastaafu after 10 years. Sisi ya tutaingilia vile munataka kupanga. Nyinyi mutapanga wenyewe. Siasa ya huko kwetu wa mwezani nayo ni ngumu sana. Huko ya mlima? Ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountaineers. What people... Mandago... Wale nyinyi wazee ya wakalejin, musaidie rais to manage things in this region. Nyinyi ni wazee. Pahali iko wazee, mchunge maneno. So that you make sure that people are responsible. And the Rift Valley region does not become the theater ya kukoroga serikali yetu na kulete maneno ambaye haifai. And I think if we do that, we'll work with the president, we'll support him to a man, and I'm sure because the president works very hard, tukiunga ye mkono, ye atafaulu na wa Kenya watasema, we made the right decision.